Usichoke kutafuta na usichoke kungojea. Jua kwa wakati unaofaa utapata kitu kilicho kizuri, kile unachotafuta. Anayetafuta asichoke, na usichoke kwa sababu Mungu ana mpango. Mungu aliye mpaji atatenda. Hujambo mtu wa maana, na kukaribisha, nasema asante sana kama wewe ni mpya kwenye channel hii, na kusii tafadhali subscribe. Na asante kama umekuwa ukitazama ujumbe wetu, tunashukuru, tunafurahi. Tafadhali sambaza ujumbe huu kwa wengi. Leo tunataka kuzungumzia usichoke kutafuta. Mimi naitwa Shaviha, mwandishi wa kitabu Men Are Crying, Women Are Weeping, You Have a Bright Future, Do Not Give Up. Basi leo tunatafakari kutoka kitabu cha Marko sura ya 5 mstari ni wa 28. Marko 5:28 inasema, maana alisema nikiagusa mavazi yake tu nitapona. Mara chemchemu ya damu yake ikakauka, naye akasikia mwili wake kwamba amepona msiba ule. Neno tunataka kuzungumzia leo, usichoke kutafuta. Wakati unapotafuta, tafuta na tumaini, tafuta na bidii, na tafuta na imani. Tafuta na tumaini ukijua ya kwamba nitapata. Na usichoke kutafuta. Habari ya mwanamke huyu ambaye alitoa damu kwa miaka 12, yeye hakuvunjika moyo. Kuna mambo mengi ambayo tunaweza kujifunza kutoka habari ya huyu mwanamke. Kwanza aliteseka miaka mingi, lakini hakuvunjika moyo. Na ni kitu ambacho naweza kukukumbusha kwamba haijalishi umeteseka, haijalishi umekuwa katika shida au katika hali fulani kwa muda gani, una sababu ya kuamini ya kwamba kuna Mungu ambaye ni muweza wa yote. Kuna Mungu ambaye hashindwi. Kuna Mungu ambaye ana mpango. Kuna Mungu anayetatua. Mama huyu hali yake iendelea kuwa mbaya zaidi. Takukumbusha wakati Mungu anataka kukutendea jambo, wakati mwingine mambo yanaonekana tena tofauti, lakini ile isikuvunje moyo. Ujue kwamba Mungu anataka kutenda jambo. Mama huyu hakuchoka kuendea madaktari. Usipochoka na usipovunjika moyo, utapata kitu kilicho kizuri. Hiyo ni jambo moja ambayo nafaa uelewe, kwamba usipochoka na kuvunjika moyo utapata kitu kilicho kizuri. Hivi kama unahitaji kufanya kitu kilicho kizuri, una sababu ya kuwa na imani. Alikuwa na imani. Siku moja akasema akigusa vazi tu ataweza kupona. Acha nikukumbushe kwamba kuna wakati mwingine Mungu anatupatia ufunuo. Tuna sababu ya kuwa na masikio ya kiroho, kusikiliza, kutambua Mungu anataka nifanye nini. Kuna jambo ambalo Mungu anataka ufanye. Msikilize. Katika kila hali Mungu anakuwa na ujumbe. Na ujumbe wake ni wa kututia nguvu, wa kutuonyesha. Mungu anataka abadilishe hali yetu. Hivyo tuna sababu ya kumsikiliza. Tukimsikiliza tutamjua, tukimjua tutaamua, tukiamua tutapata matokeo mazuri. Msikilize Mungu. Huyu mama alisema nikigusa tu vazi lake nitapona. Maono yako umekuwa nayo ni yapi? Usidharau maono yako, wala usijidharau mwenyewe. Mama huyu hakufikiria au kuona kushindwa kwake. Alisema nikigusa mavazi nitapona. Ni nini unajiambia mwenyewe? Jua kujiambia na kutamka ushindi. Usipojua kujiambia yaliyo mema, utajiambia mabaya, utajivunja moyo, na hakika utajikuta kwamba umeshindwa kufanya mambo makubwa. Hivi jua kunena mema kwa wewe mwenyewe. Alisema nikigusa mavazi nitapona. Hivi kuna ufunuo. Acha Mungu akupe ufunuo. Ni jambo gani unaweza kufanya kwa kuleta, kwa kupata suluhisho? Na ndipo nasema una sababu ya kumsikiliza Mungu. Na huyu mama alisema nikigusa vazi nitapona.
Alipata ufunuo na alienda. Una sababu ya kujua kuchukua hatua ya imani katika maisha. Wakati mwingine umekuwa na maono mazuri, unasema nitafanya hivi. Useme nitafanya, wakati ni sasa. Yeye aliamua akaenda. Mama huyu hakujiuliza watu watafikiria nini. Wakati mwingi mafikira ya watu watasema nini, watu watafikiria nini, inatuvunja moyo, inatufanya tunashindwa kuendelea. Watu watasema nini? Una sababu ya kuweza kuwa na bidii, kuchukua uamuzi, kusema watu waseme. Na huyu mama alienda na kwa kweli akagusa vazi. Umekuwa na mipango mingi. Je, miradi yako, mipango yako, unapopanga unatimiliza? Kuna watu wengine mwaka ikianza au mwezi ikianza, wiki ikianza, wanapanga vizuri. Lakini mipango yako una sababu ya kumkabidhi Mungu. Na una sababu ya kutekeleza, timiza mipango yako. Usibaki tu ni mipango. Panga, tekeleza. Panga, timiza. Ni vizuri. Kuna watu wengine wameandika ndoto zao. Lakini ndoto yako, je, umeanza kuifanyia kazi? Na nini umefanya? Mimi nilipanga siku moja ni kwamba nitatayarisha ujumbe, nitaurekodi na nitauweka ili mtu aweze. Timiza ndoto yako. Huyu mama alipogusa vazi na akapata muujiza wake. Na wewe ukitoka kwa imani utakutana na muujiza wako. Simama, tembea, utapata muujiza. Simama, toka, utakutana na muujiza wako. Hivi huna sababu ya kuendelea. Wakati Mungu anakuambia simama, unasimama. Hivi wakati mama huyu alipata huo ufunuo, aligusa vazi. Nataka kukukumbusha kwamba Mungu wa miujiza anaweza kutumia chochote kwa kukubariki, kwa kukufariji, kwa kukuponya na kukuokoa. Huyo mama aligusa tu vazi. Na kuna kitu kimoja ningekukumbusha kwa ujumbe huu. Maono yako yaachie Mungu. Na huyu Mungu atakusaidia kuyatimiza. Maono uyaachie Mungu. Na Mungu atakusaidia kuyatimiza. Usiwe mtu kwa sababu una maono unaenda huko ukiambia watu. Kuna vitu vya kuambia watu wenye hekima na watu wenye akili. Una sababu ya kutafuta mawaidha, ni mzuri. Lakini angalia ni nani unaambia nini na wakati gani. Nafikiri kama mama huyu angeambia watu kusema mimi ninahisi niende nikaguse vazi la Yesu nipate uponyaji, wangemkataza. Wakati mwingi maono yako, watu hawataelewa vision yako au maono yako, watu wanaweza kutokuielewa. Haimaanishi kama watu hawaelewi maono yako kwamba uachane nayo. Wengi waliachana na maono yao kwa sababu watu hawakukubaliana na hayo maono. Kama watu hawakubaliani na maono yako, haimaanishi hiyo ni maono mabaya. Endelea na hiyo maono, utapata jambo mzuri. Huyu mama shida yake iliisha kwa siku moja. Nawe nakutangazia na kutabiria ya kwamba shida yako inaenda kuisha kwa sababu Mungu anaenda kutenda. Hivi kumbuka, maono yako usiyafiche. Anza kutenda jambo. Amini Mungu kwa makubwa, utaweza kuona mkono wake. Asante sana, naitwa Shavi Hamulenge, mtumishi wa Mungu kwa neema na mwandishi wa kitabu You Have a Bright Future. Do not give up. Tafadhali subscribe, jiabone na sambaza ujumbe huu. Nimeshukuru. Kumbuka ya kwamba usichoke kutafuta kwa sababu Mungu anaenda kukupatia jambo lilo nzuri. Asante.